Tangazo, jumuiya ya kina mama wa khairia inawatangazia sherehe ya Eid kwa kina mama wote wa Kiislamu na watoto. Sherehe hiyo itafanyika katika shule ya Loreti iliyopo katika njia ya kwenda Tunza Lodge siku ya Eid Pili. Watakaopenda kwenda kuanzia asubuhi, kadi zinauzwa kwa wanajumuiya wote wa khairia, na watakaopenda kuja jioni tu, kiingilio ni shilingi 2000 kwa wakubwa na watoto shilingi 1000 pale mlangoni. Utakuwa na vinywaji na michezo, karibuni sana. Onyo, vijana wa kiume waliozidi umri wa 10 hawataruhusiwa.